baridi, baridi sana. Haya vipi? Ah, safi tu mzima. Yeah, mimi mzima. Ah, mimi mimi na kufanya tu safi hapa tuna watoa uchafu. Uchafu sio unga mwanangu. Yeah, huu sio unga, ni uchafu. Wewe unaonekana kama unga lakini sio unga, ni uchafu. Sasa kama unga tunasonga ugali kila siku. Ah, bana. Huu ni uchafu. Hata wewe huoni sio unga mwanangu. What's wrong with African people? This is a snow, this is not a flower. Bro, this is not a flower. Bro, this is not a flower. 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 This is hata nina nangu nene songa mii. Wow. Nangaikana nyumba, nyumbani ni kwezi kukula. Isi ni unga tunakula kila siku every day. Oh. Ye? Yeah. Mchuno osi mwoso nena na mchuno osi wakona kwa na mtuano nose. Ye? Yeah. Hivyo.